Asipokushika utanyorosha enyewe. Ni kweli, sisi tutajenga party, tutakuwa strong kwa ground. Ulipata kwa 298 haya ya kidogo sana. Wewe hata sikuzi na wewe patendita sikuruhusiwa hata mimi hata mimi popote. Mimi mwenyewe sikuruhusiwa. Ikiwa ni hivyo, they can also go, ilitangazwa, but you can go to a peace box. Tuachane na hiyo. Lakini kama mnataka tu kuonyesha msimamo wa chama, let me tell you, because the majority ni Wakamba, si ndio? Wakamba hii majority wote wasema tunataka kwa heshima ya party leader tushinde hiki kitu ya Wiper, ili nyinyi, because all of you, kama ungekuwa mmoja Mkamba, si angekuwa waria ameanguka. Ni kweli, si kweli? No, no, please, be honest. Kama ingekuwa Mkamba moja, would we be standing here? No. Waria angekuwa ameshinda, si ndio? Kwa hivyo waria amewasaidia, amewashikanisha. Because now hakuna Mkamba moja amepata, so nyinyi msiri, Senator, tuchiandae 2020 iwe funzo, because the problem ya Mkamba ni kuharibiana hapa na Mombasa. The same thing, Excellency, if you had Ruben, it would have been Waria West Cushion. So Waria is sharp. Ruben, tunaingia na mama. Sasa ndo aki mmena kienyu. Mke tu mko ikanyu. Ruben anopoza.